Habari za mchana. Of course ni jambo ambalo liko tofauti kama tulivyokuwa tukifanya katika event zetu zote. This time tunaelekea Zanzibar kwa mara ya kwanza, na kama mlivyoona, kitu kitaka kiendelee kuwa na mvuto, lazima muwe na creativity kidogo na ubunifu. Licha tu ya kuwa na ubunifu, lakini tumeona tudumishe pia muungano wetu. Hii ni ya kisisi kama wana michezo, sio ya kiserikali. Lakini tunawakaribisha serikali kujiunga na sisi, kuja kuenjoy, kwa sababu Zanzibar ni Tanzania as usual. Nakubali kuna maneno aliongea Faisal kwamba kuna vipaji vingi sana Zanzibar, kwa sababu mimi mwenyewe nimekuwa nikitembelea Zanzibar kila wakati, lakini pia kwa experience yangu hata kocha atanikosoa hapa. Kiukweli wachezaji wanaotoka Zanzibar, yani utafikiri wametumwa kitu wakija kucheza bara. Na kuna neno moja ambalo lilikuwa likiwakera sana kwa utani. Unajua sisi watu wa utani mawaitaje Zanzibar watu wa urojo, lakini wanakuja wanatunyoosha kweli. Mara kibao hata timu za taifa zikiwa zinacheza, mara nyingi Tanganyika, Tanzania bara na nani na visiwani, wanatunyooshaga vile vile. Kwa hivyo ningependa kuambia kwamba hii ni siku ya kama sikukuu, siku zote tunafanyaga. Kutakuwa na surprise nyingi, na mimi itakuwa niko mara ya kwanza kucheza timu moja na Popat. Samata, tuende tukashambulie sasa kwenye lango la kina Faisal. Tunajua kitakachotokea. Of course mcheza kwao hutunzwa, lakini pia si kwetu Zanzibar. Naelewa kwamba Wazanzibari wanapenda mpira, penzi, hiyo tunawakaribisha pia watu wa bara, kwa sababu hii siku ni ya burudani, ni siku ya kuadhimisha. Sisi kama sisi wana michezo tumejitolea hii siku ya muungano wetu, siku ya wana bara na Wazanzibari. Kwa hivyo kiukweli, kwa heshima yote na taadhima, kwanza ningewashukuru sana waandishi wa habari kwa kuwepo hapa sana, lakini vile vile uongozi wangu, makocha wangu, watu wazima wenzangu, wadhamini kama mnavyoona, Asas, kunao pia Obi-Wan Pharmacy wame jump in baada ya kuona uthamani wa hili jambo. Tunachofanya kila siku ni kwenda kusaidia, sio ufahari. Tulichokuwa tumejaliwa ndicho tuna present always. Mimi ni hayo tu, nimejipanga vizuri japokuwa sina match fitness. This time haitakuwa rahisi kikweli. Teacher, unanisifiaga sana katika kila games. Ila this time haitakuwa rahisi. To be honest, nitajitahidi nipate ufit kidogo, hata siku chache, maana sisi wachezaji tunajua jinsi gani za kupata ufit. Unaenda kutafuta kilima na michanga, kimbizana upande na kushuka, lakini ukifanya sana unakuwa mzito. So vitu kama hizo nitajitahidi niweze kubalance muda wangu wa kufanya mazoezi ili nisikuudhi au vipi? Ili nisikukere ticha wangu. Kwa this time haitakuwa rahisi, tutaenda kupambana na tunaweza tukasema watani wetu wenzetu wa Zanzibar. Kiukweli hatutaki kuangusha watu wa bara. Lengo ni kwenda kufurahi na kwenda kusaidia watu wasiojiweza. Na ningependa nitambulishe jezi kwa haraka haraka tu. Hii ya popa tunayo tashika. Shika ticha. Mina ticha tutambulisha jezi yetu. Tunaanza sisi. Ndo wa shindi. Mabingwa. Ndo mabingwa. Alafu wewe utafuata baadaye. Na. Hizi jezi kama mnavyoziona imeandikwa Alikiba Samata. Alikiba Samata. Katika hizi pattern zake za ndani. Lakini vile vile kuna miaka 60. Indication yenyewe hiyo ambayo nimekuwa nimewaambia tunakwenda, hii tuifanye sisi, tuishirikishwe na serikali.
kwa sababu tunaunga mkono wanachokifanya serikali. Mimi na Msania ningependa pia wawepo hiyo siku hiyo. Maneno kwa sababu ni jambo tunawaalika watu wa serikali kufanikisha. Kisha hii natosha. Sasa ningependa ni ndugu yangu hapa atuonyeshe jinsi zao na wewe ili waandishi wa habari waweze kujua kitu gani kilikuwa. Haya. Jezi ya nchi. Ni rangi ukiona unajua kama rangi ya nchi. Sasa kujikeri ni rangi. Kokote ipo katika nchi inapepea. Yeye mwenyewe anaipenda kiba na bibi rangi. Nadhani umeona na jina linawasumbua watu wengi wa Tanzania hii jina. Wanasumbuka. Nadhani kama umeona au makame na wale. Sio maskara kabisa. Unaona? Kiba, umeona jezi eh? Na ile jina umeona vizuri. Nataka nishike. Unataka ah nyanyuka basi nishike. Ah, kunyanyuka kwangu na kushika kuonesha kwamba siogopi. Huogopi? Wala. Kija ni kwa lakini jezi zenu nzuri mashallah. Kweli eh? Ndio rangi nchi. Hatuna kinyongo, hatuna nini. Kweli eh? Kiukweli tunawa support. Asante. Na vile vile yani mimi naomba tu watu waje kutoka mikoani bara huku Zanzibar, najua kuna watu wanapenda mpira, mtu tuangushe. Naombeni mje kwa sababu hii ni shughuli yetu na tunachokifanya sisi ni kusaidia watu wasiojiweza. Endelea. Asante. Ni mali za mbwana. Yeah. Nitakuonyesha tu jina ili watu wanitambue vizuri. Yes. Mheshimiwa Rais, nipishe nikae. Ya, niko vizuri. Niko. Yulio wokoti. Kwanza habarini za mchana, mabibi na mabwana. Naongea hapa, naitwa Bwana Mwemba, Baton Mwemba, kutoka idara ya masoko na biashara, Crown Media, Tanzania Mikocheni headquarters. Lakini on behalf of my coach, Mr. Richard, it's my pleasure to have you today. Kwa sababu najua uwezo wako na najua namna gani umeumbwa katika kuchezea na kuwafundisha watu kufanya mpira. Raisi, nitakupa pole. Una nafasi kubwa kwenye maisha yangu, lakini nikwambie tu kwenye hili hatuko pamoja. Kwa mara ya kwanza, najua vichome utavipata vingi, lakini utapelekewa, tutapiga kwenye mshono. Mimi niwahakikishie, nipo kuhakikisha kuwa tuna support jambo zuri linalofanywa na vijana wetu. Faisal Abuyu anafanya mambo mengi sana katika kuhamasisha vijana kuja kwenye mpira, kuja kupenda michezo. Kwa hiyo tunachokifanya sisi sio ufahari. Tunachokifanya sisi tunarudisha kwa jamii, CSR. Hakuna jambo zuri kama kurudisha kwa jamii. Baada ya kufanya shughuli zako mwaka mzima, msimu mzima wachezaji wamefanya makubwa, Ali amefanya makubwa mwaka mzima. Kwa hiyo wakifanya hii, maana yake wanaonyesha kabisa jamii tuliyokuwa nayo tunaithamini. Na hapo hapo nimependa zaidi kwenda kulifanya Zanzibar. Kwa sababu tunajua Mheshimiwa Dr. Mwinyi anayoyafanya kule. Zanzibar ya leo sio Zanzibar ya jana. Uchumi wa blue tuliona matunda yake, lakini tumeona mageuzi makubwa katika mapato ya taifa. Kwa hiyo tunachoenda kufanya ni kuambia wenzetu wa Zanzibar, miaka 60 ya uhuru ya muungano wetu, basi kuna tija kutoka kwa vijana wao ambao wanasakata kabumbu. Tukutane Zanzibar. Kikubwa ninachowaambia, huu mdomo nitasema mpaka ukome. Ndugu yangu Julio, hela una, mpira kufundisha uwezi, umebakisha timu zinazoanguka, zinataka kushuka daraja ndio unapewa wewe. Jitathmini. Na leo wao unajisikia unakwenda kuwafundisha ndugu zako hao. Utawaingiza pabaya. Kijana huyu hapa kanyoka. Ukimwangalia tu usoni nuru anayo, mbinu za sasa hivi, digital. Tunapozungumza digital unaelewa nini Julio? Wewe bado una mpira wa makaratasi. Uandike, piga hapa, acha nyuta. Huyu anashika smart digital, unaangalia ta ta ta, unamuoneza, unamdirect mtu hapa, wanasema piga kwenye engo. Unaijua engo? Utaanza kuchora karatasi. Tumeshavuka huko Julio, najua una mdomo unaongea, lakini hapa umefika sehemu sahihi.
tulia tukuonyeshe namna mpira unavyochezwa. Sasa wewe kocha au? Ah ah, na kocha huyu hapa. Maana yake najua nina uhakika anachokifanya. Ndio maana tulia kuonyeshe mpira unavyocheza. Umeona Unjamani juu ukiwa kwenye stage, kwenye jukwaa. Yeye ameshaishika picha na ijua anafanya nini. Akutana na pichi nzito sana. Kikubwa niwaambie tu wana Zanzibar na watu ambao watakaotoka bara kuja Zanzibar. Twendeni tukaonyeshe ufahari wetu katika kusakata kabumbu. Twendeni tukazishike jamii zinazohusika hasa katika mahitaji maalum. CSR haijawahi kumwangusha mtu. Hakuna kampuni iliyojitokeza kwenye kuwekeza mambo kama haya akafeli kimaisha. Kwa hiyo pia nichukue nafasi hii kuwakaribisha makampuni mbalimbali ya bara na ya Zanzibar kujitokeza. Twendeni tukafanya hili kwa pamoja tuonyeshe umoja wetu. Much respect kwa Daktari Samia Suluhu Hassan, lakini pia much respect kwa Dr. Mwinyi. Tunakuja vijana wenu. Tupokeeni. Thank you. Tushamaliza. Tunaondoka. Kuna chumba. Ah, nampisha president. Wewe utaki. Mimi sikutaki. Kwanza niwashukuru waandishi wa habari kwa upendo mkubwa mnaoonyesha kwenye taasisi hii. Kiukweli mnaonyesha jinsi gani mnaungana na Sama Kiba kwenye hii shughuli, na nyinyi mnarudisha kwa jamii kwa upande mmoja, kwa sababu kupeleka habari nyinyi ndio kila kitu. Wenzetu Ulaya timu ya taifa inachaguliwa na waandishi wa habari. Tanzania kwa sababu ya hizi itikadi zetu za Simba na Yanga kidogo mnakuwa mmewekwa pembeni, lakini mna mchango mkubwa sana katika nchi hii. Mimi na appreciate hilo jambo. Na niseme kama alivyosema mratibu hapa, mimi naitwa Jamhuri Kiwelo Julio na sasa hivi ni doctor. Doctor kwa maana kwamba mimi kazi yangu naweza nikaa ukanikuta sina timu. Lakini mara nyingi timu zinapofika uchochoroni huko zinapata kushuka. Julio ndio sasa hivi mtu wa kuzinusuru. Kwa hiyo mimi ni doctor wa kuzinusuru timu zinazotaka kushuka daraja. Huku acha waanze wale watu ambao wana weledi mkubwa. Lakini kingine niseme tu kwamba kama alivyosema mratibu, timu yangu mimi toka hii mashindano haya mara ya kwanza kabisa nimeanza nayo mimi. Baadaye kukaja na mambo ya hapa na pale, wengine wakapewa nafasi, lakini bado Samata namshukuru kuona kwamba mimi ninafaa na natosha kuwepo katika timu yake. Mwaka huu tunazichanganya hizi timu. Timu Samata na Kiba tunaifanya inakuwa timu moja. Ni jambo jema, na kwa sababu tunavuka maji kwenda Zanzibar kukutana na wenzetu kama ulivyoambiwa, timu Bui pamoja na Faisa. Wale vijana ni wachezaji wenye majina makubwa, wachezaji ambao wameisaidia Tanzania katika timu za taifa na ni wachezaji wazuri. Kwa hiyo wameanzisha cha kwao kukifanya kule Zanzibar, na sisi tunasema wacha tuunganishe hapa twende kule. Lakini kingine nacho ni kumnusuru Kiba, maana kila siku namfunga. Sasa angalau naye apate kuonja ushindi kidogo. Sasa tunaweka mipango ya pamoja ili tukaichangamshe Zanzibar ambayo ina rais jemedali. Ameweza kuona Rais Mwinyi ametengeneza uwanja wa kisasa. Mimi mechi ya jana ya Simba ameni Azam na Yanga nilikuwepo kule Zanzibar, nimeuona live ule uwanja. Ile ilipofunguliwa sikuwepo, lakini jana nimeona live uwanja ulivyo. Nampa sana bwana mkubwa big up kwa kizuri alichokifanya, na sasa na sisi tunataka tukamsupport kuonyesha kwamba lile alilofanya huku watu wa Sama Kiba wanataka kumsupport kuonyesha kwamba tunakubaliana naye kwa maendeleo ambayo anayataka. Kwa hiyo upande wangu, timu yangu tutakaa baadaye na waratibu kuangalia, maana tuna wengi. Mwanzo tukisema timu Samata na timu Kiba, mimi nachagua wachezaji wangu, lakini na kocha wa Kiba anachagua timu yake. Lakini kwa sababu tunaziunganisha, lazima tuangalie tunahitaji wachezaji wangapi ili tuweze kuwa nao, na mimi nitashirikiana na kocha wa Kiba ili kupata hiyo timu. Kocha wa Kiba nafikiri ni Musa Mgosi. Kwa bahati mbaya sasa hivi alikuwa amepata msiba Moshi, yuko njiani anarudi. Kwa hiyo tutakaa naye baadaye kuweza kujua nani na nani watakuwepo kutoka kwake, na mimi kwangu nani na nani atakuwepo, tupate strong team ambayo itaenda kukutana na wachezaji wenye uwezo mkubwa wa kinabui. Na maana yake kule nasikia kuna kina Aziziki isiku kina nani. Kwa hiyo haitokuwa mechi ya kitoto, itakuwa mechi kabambe. Lakini kama unavyojua mimi napenda sifa kuliko hela, nitawakunguta watake wastake. Kwa kifupi namna hiyo, labda mengine atakuja baadaye. Usiniogope.